katika kitu ambacho umenikosea mdogo wangu. Eh? Kwa nini gari langu hujaosha mpaka sasa hivi? Mimi nilijua mvua hii gari itajiosha sababu mvua imenilaisishia hiyo. Yaani gari yangu mimi ijioshe yenyewe kwenye mvua. Wewe unajua ile gari imenunua bei gani? Ile gari nimenunua hela nyingi sana. Nimejichanga 100 200 200 nimejibana nimejikaba. Ile gari nimenunua. Wewe unaniambia itajiosha yenyewe kwenye gari sana kwambiaje ndugu yangu? Katika kitu ambacho umekosea leo, hata hiyo gari ni wewe ndio umebugi. Kinanuka. Eh, tulia kaka. Nimechoka. Kila siku ana mateke yako mavandame. Najipiga mwenyewe. Asante kwa kunisaidia.